Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Sayansi za Afya Bugando, yani Catholic University of Health and Allied Sciences, kinawatangazia umma kuwa udahili wa wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2022-2023 utaanza rasmi tarehe 15 Juni 2022. Chuo kinatoa mafunzo katika programs za diploma, ambazo ni Diploma in Medical Laboratory Sciences, Diploma in Pharmaceutical Sciences, Diploma in Diagnostic Radiography. Pia tunatoa programs za shahada ya kwanza, ambazo ni Doctor of Medicine, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Medical Laboratory Sciences, Bachelor of Science in Medical Imaging and Radiotherapy, Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Nursing Education. Mafunzo yanatolewa kwa nadharia na vitendo. Udahili wote unafanyika kwa njia ya mtandao kwa kupitia osim.bugando.ac.tz/apply. Vigezo na namna ya kufanya maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo. Hivyo kwa taarifa zaidi tembelea www.bugando.ac.tz. Na pia unaweza kutembelea chuo chetu kilichopo ndani ya hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando jijini Mwanza. Nyote mnakaribishwa. The Catholic University of Health and Allied Sciences, Bugando, Mwanza.